السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقد أقفت أمامكم أقدم لكم نفسي. اسمي نيفت بنت تاجم، أعيش ميرا، أنا تلميذة في مدرسة زوي، أتكلم لغة العربية. mimi ni mwanafunzi kutoka Zoe na nimekuja hapa kujifunza lugha ya Kiarabu. Mpaka sasa hivi namshukuru Allah, yani nina uwezo wa kuongea na kujibizana kwa mtu ambaye anajua Kiarabu, kuongea naye. Na wazazi walezi wa majumbani, tunakuombeni yani mwalete hapa mwalete watoto ili wajifunze lugha tofauti tofauti ikiwemo hiyo Kiarabu. Kwa hiyo karibuni, karibuni kuja kujiunga na sisi ili tulete mafanikio. Zoe Institute, connection to develop.